Hujambo mtazamaji, kutoka idhaa ya Kiswahili ya Radio China Kimataifa. Hii ni Nuru ya Mashariki tuliokuandalia hii leo. IMF yaongeza makadirio ya ukuaji wa uchumi wa China. Mjumbe wa China himiza ICC kuheshimu mamlaka ya Sudan katika kushughulikia masuala husika. Na roboti wanaofanana na binadamu wanapanua matumizi katika hospitali na viwanda vya China. Kwa hizi na habari nyinginezo nyingi, jumuika nami Khamis Darush. Shirika la fedha la dunia IMF limeongeza makadirio ya ukuaji wa uchumi wa China kwa mwaka 2025 na 2026, likitaja hatua za serikali kuchochea uchumi na kuimarika kwa shughuli za kiuchumi. Hatua hizi zinaonyesha imani inayoongezeka ya taasisi za kimataifa kuhusu uimara wa uchumi wa China licha ya changamoto za kimataifa. Tom Wanjala na maelezo zaidi. Katika ripoti yake mpya ya World Economic Outlook iliyotolewa Jumatatu wiki hii, IMF inasema kwamba uchumi wa China utakuwa kwa 5% mwaka wa 2025 na 4.5% mwaka huu wa 2026. Haya ni makadirio ya juu kuliko yale ya awali. IMF inaeleza kuwa ongezeko hilo limetokana na kuimarika kwa shughuli za kiuchumi, hatua za serikali kuchochea uchumi, pamoja na ufadhili zaidi wa uwekezaji kutoka benki za sera. Hatua hizi zimechangia kuimarisha mahitaji ya ndani na kuongeza imani ya wafanyabiashara licha ya changamoto kutoka nje ya nchi. Kwa upande wa uchumi wa dunia, IMF inasema bado unaonesha uimara kwa kiasi fulani, hata kama kuna changamoto za biashara na hali ya sintofahamu ya kisiasa. IMF inatabiri kuwa uchumi wa dunia utakuwa takriban kwa 3.3% mwaka huu, ongezeko la pointi 0.2 ikilinganishwa na makadirio ya Oktoba kutokana na utendaji mzuri wa nchi kubwa kama Marekani na China. IMF inaongeza kuwa matarajio mazuri ya China yanachangiwa pia na kuimarika kwa mauzo ya nje na sera rafiki za kifedha na mikopo. Serikali ya China imeongeza msaada wa kiuchumi kwa kuchukua hatua za kifedha mahususi, kulegeza sera za fedha na kuhimiza uwekezaji binafsi na matumizi ya wananchi. Hatua hizi, kulingana na IMF, zinalenga kusawazisha uimara wa uchumi dhidi ya misukosuko ya nje, huku zikihakikisha ukuaji endelevu wa ndani. China pia imesisitiza kuendelea na mageuzi ya kiuchumi na kulinda uthabiti wa mfumo wa fedha. Naibu mwakilishi wa kudumu wa China katika Umoja wa Mataifa Sun Lei amesema mahakama ya kimataifa ya uhalifu ICC inapaswa kuepuka siasa na matumizi ya viwango maradufu na iheshimu mamlaka na uhuru wa kimahakama wa Sudan katika kushughulikia masuala husika. Mjumbe huyo wa China alisema kuwa China inaunga mkono jumuiya ya kimataifa katika kupambana na kuadhibu kwa njia ya kisheria uhalifu mkubwa zaidi wa kimataifa, na msimamo wake kuhusu ICC unabaki bila kubadilika. Kwa mujibu wa Sun, China imebaini kuwa mahakama hiyo imetoa hukumu yake ya kwanza ya hatia katika kesi husika. Katika kushughulikia masuala ya kimataifa na kikanda yenye mvutano, ICC inapaswa daima kudumisha msimamo huru wa kimaadili na usio na upendeleo. Alisema pia China inakaribisha maendeleo chanya katika ushirikiano kati ya serikali ya Sudan na ofisi ya mwendesha mashtaka yaliyotajwa katika ripoti hiyo, ikiwemo kuwezesha ziara ya ujumbe wa ofisi hiyo nchini, kumtuma mwanasheria wake mkuu wa The Hague na kujibu kwa haraka maombi ya msaada. Mahakama inapaswa kuheshimu kikamilifu mamlaka na uhuru wa kimahakama wa Sudan, kusikiliza kwa makini hoja halali za serikali ya Sudan na kuepuka kuingilia isivyofaa ambako kunaweza kuzidisha mvutano. Wakati huo huo, inapaswa kuiunga mkono Sudan katika kuimarisha mfumo wake wa kitaifa. Nchini China, roboti wanaofanana na binadamu wanaanza kuchukua nafasi muhimu katika hospitali na viwanda, wakichochea ukuaji wa teknolojia ya hali ya juu na kubadili namna kazi inavyofanyika. Ronald Mutie anatufahamisha kwa kina zaidi kuhusu roboti hizo. Roboti wanaofanana na binadamu wanaendelea kupanua matumizi yao katika hospitali na viwanda nchini China, wakichochea ukuaji wa viwanda na sekta ya teknolojia ya hali ya juu.
Kwa mujibu wa ofisi ya kitaifa ya takwimu, mwaka uliopita uzalishaji wa viwanda vya teknolojia ya juu umefikia 17.1% ya jumla ya uzalishaji wa makampuni makubwa nchini China. Uzalishaji wa roboti za viwandani umeongezeka kwa 28% ikilinganishwa na mwaka uliotangulia. Katika duka la kwanza la roboti ya 4S jijini Beijing, zaidi ya mifano 35 ya roboti wanaofanana na binadamu inaonyeshwa katika mazingira mfano kama famasia na laini za viwandani. We have created 6 major application scenarios covering industrial, medical, and household use. Prices for humanoid robots range from tens of thousands to several hundred thousand yuan, and the store now attracts more than 5,000 visitors each month. Katika kiwanda cha Sany jijini Beijing, roboti wawili wa viwandani wamekuwa wakifanya kazi kwa takriban miezi mitatu wakishirikiana kupanga, kushika na kuhamisha bolti kwa usahihi wa juu. The robots use visual recognition to assess the difficulty of grasping each bolt, adjust them into more suitable positions, and then proceed with gripping. Their operational precision can reach 3 to 5 millimeters. Ingawa kazi hizo ni za kurudia, roboti hufanya kazi kwa ufanisi mkubwa, zikichukua nafasi ya kazi nzito za binadamu. Although it seems simple, such work is monotonous and physically demanding over time. The robots are not yet as flexible as humans, but they eliminate the need for manual labor. Kampuni ya kutengeneza roboti ya Ubitech inasema kwamba mazingira ya viwanda yanahitaji teknolojia inayobadilika haraka. Factory environments are complex. Our team builds one-to-one simulation platforms after data scanning to continuously optimize performance. We have made the first step toward integrating humanoid robots into industrial production. Zaidi ya viwanda, roboti wanazidi kutumika katika ukaguzi wa nishati, uokoaji wa dharura na huduma za kibiashara. Kwa mujibu wa makadirio ya CCID, roboti wanaofanana na binadamu duniani wanaweza kufikia vitengo 15,000 mwaka 2025, karibu 10,000 wakitoka China. Mpango wa serikali wa akili bandia pamoja na utengenezaji bidhaa viwandani pia unaharakisha matumizi ya roboti hawa katika uzalishaji wa viwandani. Vifaa vya kielektroniki vinavyotengenezwa China vinaendelea kupata umaarufu mkubwa duniani kutokana na ubunifu, matumizi ya teknolojia ya kisasa na bei nafuu zinazovutia wateja wengi wa kimataifa. Jacob Mogoa amefuatilia taarifa hii na kutuandalia ripoti ifuatayo. Katika juhudi za China kuhimiza uvumbuzi na maendeleo ya teknolojia ya juu, bidhaa nyingi mpya zenye matumizi ya akili bandia yaani AI zimeingia sokoni na zimepokelewa kwa shauku na watumiaji kote ulimwenguni. Mji wa Shenzhen unaojulikana kama kitovu cha teknolojia kusini mwa China unaongoza wimbi hili jipya. Kampuni nyingi hapa zinatengeneza bidhaa za kisasa zinazozidi kupata soko kubwa nje ya nchi. Miongoni mwao ni Elego, kampuni chipukizi ya vichapishaji vya 3D ambayo zaidi ya 90% bidhaa zake huuzwa katika masoko ya kimataifa. Kwa sasa maktaba yetu ina zaidi ya miundo 1,100 ya 3D. Mtumiaji wa kawaida anayenunua kifaa cha nyumbani huenda hata asitumie hata sehemu ndogo ya miundo hiyo kabla kifaa hakijachakaa. Mwaka 2025 mapato yetu yalifikia kati ya yuan bilioni 2.3 hadi bilioni 2.5, huku wateja wetu wakiongezeka na kufikia zaidi ya nchi na maeneo 150 duniani. Wataalamu wa sekta wanasema karibu 90% ya usambazaji wa vifaa vya vichapishaji vya 3D vinapatikana katika delta ya mto Pearl, eneo ambalo sasa limegeuka kuwa kitovu cha uzalishaji wa teknolojia ya juu. Mfumo wa mnyororo wa ugavi wa saa mbili katika eneo hili hupunguza gharama za usafirishaji na kuongeza ushindani wa bidhaa za China duniani. Kwa upande mwingine, kampuni ya Anycubic inasema bidhaa zinazouzwa kwa maelfu ya dola Marekani China zinaweza kuuzwa kwa mamia tu ya dola, jambo linalofanya ziwe maarufu zaidi. Sekta ya kamera za kidijitali pia inang'ara. Kampuni ya Insta360 ya Shenzhen imevutia vijana kwa kamera zake za muonekano wa nyuzi 360 na droni mpya ya panoramic ambayo iliuza zaidi ya vitengo 30,000 katika mwezi wake wa kwanza sokoni. Mwaka 2025, 80% ya kamera za kidijitali, vichapishaji vya 3D na bidhaa nyingine zilizopendwa kwenye soko la dunia zilitengenezwa na chapa huru za China. Bidhaa hizi zina uwezo mkubwa wa kukidhi kwa usahihi mahitaji tofauti ya masoko ya kimataifa kulingana na takwimu za forodha
ya Shenzhen. Kwa mujibu wa forodha ya China mwaka 2025, mauzo ya nje ya China yaliongezeka kwa 6.1% na kufikia karibu yuan trilioni 27. Bidhaa za teknolojia ya juu zilichangia ongezeko kubwa, zikionyesha jinsi makampuni binafsi ya China yanavyozidi kukidhi mahitaji ya soko la dunia kwa ubunifu na ubora. Tamasha la taa za barafu la Longqing Gorge jijini Beijing limewavutia maelfu ya wageni kwa maonyesho ya kuvutia ya sanamu za barafu na athari za mwanga, huku likisherehekea miaka 40 ya maendeleo ya utalii wa utamaduni wa barafu na theluji nchini China. Simi Wanjala anakamilisha taarifa hiyo. Tamasha la mwaka huu linafanyika chini ya kauli mbiu hadithi za Longqing Gorge, heshima kwa kazi za klasiki, likirejelea historia ya miongo minne ya maendeleo ya utalii wa barafu na theluji. Tamasha hili limepata msukumo kutoka filamu maarufu ya uishaji ya Kichina ya Monkey King Havoc in Heaven na kuunda mandhari ya kifantasia ya barafu inayowawezesha wageni kupata uzoefu wa kipekee wa utamaduni na utalii wa majira ya baridi. Mimi nimekuja kwenye maonyesho haya ya taa za barafu nikiwa na hamu kubwa. Sanamu za Monkey King na miungo mbalimbali zilizochungwa kwa barafu ni karamu ya kweli kwetu sisi. Kwa mujibu wa waandaji, tamasha la mwaka huu linachukua eneo la mita za mraba 1500 ambapo karibu nusu yake imehifadhiwa kwa maonyesho ya barafu na taa yaliyojengwa dhidi ya mandhari ya asili ya korongo lililofunikwa na barafu. Tamasha la taa za barafu la Longqing Gorge lilianza kwa mara ya kwanza mwaka 1987. Ili kuadhimisha historia hiyo, wageni waliozaliwa mwaka huo wanaruhusiwa kuingia bure kwa kuonyesha kitambulisho halali. Tamasha hilo litaendelea hadi mwezi Machi. Tulitumia mita za ujazo 5,000 za barafu kuunda miundo 20 ya barafu na sanamu ndogo 151 za barafu. Mwaka huu tumeanzisha onyesho la leza milimani, tukitumia mlima kama mandhari ya asili. Wageni wanaweza kushuhudia onyesho la mwanga linalovutia na la kupendeza sana hapa. Ligi maarufu ya soka ya miji ya Jiangsu, ambayo ni mashindano ya soka katika mkoa wa Jiangsu mashariki mwa China, imekuwa ikiingiza mabilioni ya dola katika uchumi, ikichochea matumizi kupitia bidhaa na huduma zinazohusiana na mchezo huo, kuanzia usafiri, vyakula na malazi hadi bidhaa za michezo. Zakia Pong anaripoti kwa kina kwenye sehemu yetu ya Ifahamu China. Hujambo na karibu katika kipindi cha Ifahamu China. Mimi ni Zakia Peng. Ligi maarufu ya soka ya miji ya Jiangsu, ambayo ni shindano la soka katika mkoa wa Jiangsu mashariki mwa China, inaingiza mabilioni ya dola kwa matumizi katika nguvu ya uchumi, ikichochewa na bidhaa na huduma zinazohusiana na mchezo huo, kuanzia usafiri mpaka vyakula, malazi na bidhaa zinazohusiana na michezo. Mechi ya kwanza ya ligi hiyo inayoshirikisha timu 13 zinazoshindana ilivutia mamilioni ya mashabiki na kupata mabilioni ya wafuatiliaji mtandaoni. Ingawa ilikuwa bado haijamalizika, pia ilipata umaarufu sana nchini. Sun Qing, naibu mhariri mkuu wa gazeti la Yangtze Evening Post, ni shabiki mkubwa wa soka. Amekuwa akifuatilia ligi hiyo tangu mwanzo. Anasema Su Chao ni bidhaa nzuri ya umma inayokutanisha mashabiki wengi pamoja. Kuna sababu nyingi za umaarufu wa Su Chao. Kwanza ni watu wanahitaji hiyo. Serikali inapaswa kutoa bidhaa za umma, na Su Chao ni mfano mzuri wa hilo. Inatumia mvuto wa soka, mchezo maarufu sana duniani, na kukutanisha watu pamoja.
Mpaka sasa zaidi ya watu milioni 1 wametembea ndani ya uwanja huo. Lakini sio hilo tu, kila mchezo maelfu ya watu wanajaa nje ya uwanja kuangalia mchezo kwenye skrini kubwa. Tiketi ya kuona mechi inagharimu juu kidogo ya $1 ya Kimarekani. Zaidi ya kuona mechi ya kuvutia, mashabiki wanaweza kupata begi la zawadi. Vitu vinavyowekwa ndani ya begi hilo ni vya aina nyingi, ikiwemo miavuli, na bei yake ni zaidi ya ile ya tiketi. Lakini Suzhou inaingiza kipato kutoka njia nyingine nje ya mauzo ya tiketi. Mji unaoandaa mashindano kwa hakika unafaidika kutokana na tukio hilo kiuchumi. Kwa sababu ya shindano hili, maelfu ya wageni wanakuja. Kwa mfano, karibu watu 2,000 wanasafiri kutoka Yangcheng kwenda Nantong wakitumia fedha halisi kwa usafiri, hoteli na mikahawa hapa Nantong. Kwa mujibu wa mamlaka za huko, michezo hiyo imeingiza karibu yuan bilioni 38 katika utalii, usafiri, vyakula, malazi na matumizi yanayohusiana na mambo ya michezo. Haya, kwa leo kipindi hiki kinaishia hapa. Katika kipindi kijacho nitaendelea kukuletea mambo mengine yanayovutia kuhusu utamaduni na jamii ya China. Asante kwa kuwa nami. Mimi ni Zakia Peng. Kwa heri. Naam, mtazamaji, sasa ni wakati wa sehemu yetu ya Jifunze Kichina. Katika sehemu hii tunawaletea masomo ya lugha ya Kichina hatua kwa hatua kwa njia rahisi na ya kuvutia. Karibu tujifunze pamoja. Di 10课，现在几点？ Mambo, karibu katika darasa la Kichina la YCT. Somo la YCT ni mfumo wa mafunzo ya lugha ya Kichina unaowaongoza watoto kujifunza Kichina kwa ufanisi na kuinua kiwango chao cha uelewa wa lugha ya Kichina kwa pande zote. Leo tutajifunza jinsi ya kuandika herufi za Kichina. Tafadhali andaa karatasi na kalamu yako. Kujifunza herufi za Kichina. Tafadhali chagua herufi sahihi za Kichina kulingana na pinyin, kisha fuatana na mwalimu kuandika. Xian. Niambie, ipi ni sahihi? 第一个 Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Dian. Niambie, ipi ni sahihi? 第二个 Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Fen. Niambie, ipi ni sahihi? 第二个 Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Zao. Niambie, ipi ni sahihi? 第一个 Hebu tuone kosa liko wapi katika herufi ya pili. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami.
上 Niambie, ipi ni sahihi? 第二个 Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. 太 Niambie, ipi ni sahihi? 第二个 Hebu tuone kosa liko wapi kwa herufi ya kwanza. Sasa hebu tuone jinsi ya kuandika herufi hii ya Kichina kwa usahihi. Tafadhali andika pamoja nami. Tafadhali jibu sahihi kuendana na swali. 今天星期几 Ipi ni sahihi? 第一个今天星期一 你的生日是几月几号 第二个10月1号 现在几点 第一个现在10点20分 明天几点见 第二个明天6点见 你喜欢星期几 第一个我喜欢星期六 Kazi ya kufanya nyumbani ya leo ni kuandika herufi za Kichina. Na kesho tutaendelea kujifunza Kichina. Nam, ni hulka ya kimaumbile kwamba kila kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake, na kufikia hapa mtazamaji, sina la ziada ila kuhitimisha kipindi cha Nuru ya Mashariki kwa siku ya leo. Mimi ni Khamis Darwish. Waasalam. Kwa taarifa zaidi kuhusu China, unaweza kutembelea tovuti ya CRI Kiswahili na marafiki_CN kwenye Facebook. Pia unaweza kupakua app ya Cheche kwenye Google Play na Palm Store.